mpesa, nita kutumia na kutoa. Ah, mpesa zizi. Mbona utaki cash? Excuse wa seni wakora, mnaweza fika kwa nyumba then reverse. Tukona kwa cash. Sama mtanisaidia aji. Imagine. Azi, mtafute tu pesa mnipatia. Sapa, sawa, we. Kanda kwa ungeko umetuambia ure. Kitambo, na wendo umetuita shwari. Hapana, mimi mkona ndani mkona cash. Sia, tukona na cash. Kone, excuse, mamba, ibu kujuki. Kutoka kiasi. Mkwa tunauliza kama uneza umpea hui umia, then tukutumia kwa simu, juu atuna cash. Okay, yeah, aina shida, aina shida. Na upati kwani? Aiko, iko, iko. So, nisidi na namba yako, nikutumie kwa... Ten. Asante. Poa. Haki Mungu wewe. Santi, yani napata tu namba bure. Hata kazi jaomba. Ebu wacha nipige hiyo namba. Hello. Hello, wewe ni nani? Mbona una call hii namba? Takukata kata na panga.